I have a lot of information for specific officers ambao lazima process ikwe followed. Na kama unataka, kama unajisikia Simba nafanya mabaya, wewe simama 2027. Kisimama ukinishinda, I'll support you. Lakini for now, that I am the governor. If you want to sink the county, I'll sink you first. We are not going, hii biashara ingine nyingi, atuwezi kupembelezana, especially kwa mambo ya health. Atuwezi kupembelezana.